Yes, wana mambo vipi? Hope uko poa na upungudi kinoma noma. Bana, karibu tena katika ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Lakini pia karibu dukani kwetu. Hapa panaitwa Epic Computers, sehemu pekee ambayo unapata laptop, unapata gaming PCs, unapata accessories zote zinazohusiana na masuala ya computer. Of course, unaweza kutembelea katika website yetu ambayo ni www.epiccomputers.co.tz. Website hiyo hapo ambayo unaiona. Lakini pia unaweza kucheck na sisi kwenye Instagram kupitia page yetu ambayo ni @epiccomputers. Page hiyo ambayo unaiona hapo. Sasa leo bwana, kutokea dukani kwetu ni unboxing, lakini pia ni short review ya hii monitor hapa ya LG ambayo ni LG UltraGear. Moja kati ya monitor ambayo ni nzuri, kali kinoma noma. Kwanza wanasema ina refresh rate ya 180 Hz, ina 4K, ni nano IPS, ina Nvidia Sync ndani. Sasa sijui hii mashine ikoje. Of course nimeangalia kwenye box tu. Tufungue tuangalie nini ambacho kipo ndani ya LG UltraGear. Karibu sana Epic Computers. Of course nimekuambia website yetu ni www.epiccomputers.co.tz. Unboxing. Wow. Ukifungua kwanza utakutana na adapter yake, lakini pia utakuta HDMI cable. Kuna HDMI 2, then kuna Thunderbolt to USB, alafu kuna wire wa power, kuna CD yake. Hii ndo stand yake, na actually sio shida sana kuiweka, unaichomeka tu. And then hii ni base. Hata base nimependa kwa sababu hizi screw zake ni screw ambazo unafunga tu wewe mwenyewe. Hazikuhitaji kutumia base wala nini. Ina sehemu yake tu ambayo unafunga. Nimekwambia ni LG UltraGear. Of course tayari nimeshai connect kwenye stand yake pamoja na base yake. Sasa kitu kikubwa ambacho mimi nimependa kuhusiana na hii, kwanza hiyo stand yake imekaa poa, yani haijakaa kishamba. Hata ikiwa imekaa hivi mezani, kama ni mtu wa gaming, mtu wa kufanya editing, of course kama ni studio inazidi kupendezesha zaidi. Lakini kitu kikubwa ambacho nimependa ni kwa sababu unaweka katika angle tofauti tofauti. Unaweza ukaishusha ni case kama unataka iwe chini, lakini pia kama unataka irotate unaweza ukairotate na ikakaa vizuri. Kama unataka kutumia katika portrait, so landscape, unataka kuitumia monitor yako ni portrait mode, of course unaweza kuitumia vizuri zaidi. Sasa ngoja kwanza tuiconnect afu and then tuone quality yake. Hizi features za nje hazimati sana kama kioo kikiwa so kizuri sana, lakini hope kioo chake kitakuwa kiko poa kinoma noma. Kama ambavyo unaiona hapa, LG UltraGear ambayo ni 4K kioo chake, monitor moja kati ya monitor ambayo ni kali kinoma noma. Ina refresh rate ya 180, ina 4K, ina nano IPS. Just imagine, angalia kwa kioo. Nimeunganisha na hii ni HP Pavilion 15 Gaming ambayo ukiangalia kioo cha Pavilion, ukiangalia hapa kwenye LG tuna picha mbili tofauti. Hii picha huku imefifia, hii picha huku inawaka, inaiva. Yani jisikieni hii monitor kama ni mtu ambaye unafanya editing na kufaa, kama ni mtu ambaye unapenda gaming inakufaa, kama ni mtu ambaye hata pia unapenda kuangalia movie zaidi, kwa sababu hata ukiangalia movie of course ina high dynamic range, unaangalia vizuri sana bana. Monitor kali kinoma noma, inakupa ruhusa ya kuipandisha juu hata kama unataka kuirotate. Jinsi ambavyo nimeunganisha kwa kutumia HDMI. Hii monitor unaweza kuunganisha kupitia Thunderbolt ama HDMI ama DP. Kama una DP cable pia unaweza kutumia. Na
Nimekwambia nimeunganisha na HP Pavilion 15 Gaming, lakini nimetumia hii product ni ambayo ni hub ya Ugreen. Moja kati ya product nzuri sana ambazo hapa Epic tunazo za kutosha. Hii ambayo nimeunganisha hapa inakupa ruhusa ya kuweka vitu vingi sana. Unaweza ukatumia HDMI, ukatumia VGA, ukatumia ukaweka USB, micro SD. Nitakwambia kiundani zaidi kuhusiana na hizo product, lakini hii ni monitor ambayo ukija hapa Epic bwana kwetu unaipata kwa bei rahisi sana kwa shilingi 1,400,000 tu ya Kitanzania. Unaweza kutembelea kwenye page ya Instagram ambayo ni @epiccomputers ama website yetu ambayo ni www.epiccomputers.co.tz. Zipo za kutosha. Nimekwambia hii ni nchi 27, zipo nyingi sana. Ukitaka nchi yoyote ile ambayo wewe unaitaka, njoo kwetu. Ipo hii hapa UltraGear, zipo monitor nyingine ambazo zote ni kali. Ni wewe mwenyewe tu ukifika hapa kwetu unachagua ipi ambayo unaitaka. Mubashara kabisa fika, tunapatikana City Mall. Ukifika City Mall chukua lift pale. Of course na uzuri wa City Mall, lift ziko 2 na zote ziko sehemu moja. Kwa hiyo sio tabu kufika. Panda lift, shuka floor ya pili, and then wewe angalia tu duka limeandikwa Epic. Muulize mtu yeyote tu Epic ni wapi, utaambiwa pale. Bwana karibu sana. Sasa mwanangu, naomba nikwambie kitu. Kama kweli unataka kufika kwetu Epic Computers, mabingwa kuuza vifaa vya computers ambavyo vimekidhi vigezo vya kimataifa, yani zile standard na qualification za international zaidi. Sasa fanya hivi, wewe njoo mpaka City Mall. Of course City Mall inajulikana iko wapi, au sio? Chukua pale lifti, shuka floor namba 2. Ukishuka floor namba 2, kamata njia ambayo inakwenda kushoto kwako. Ukitoka tu katika lifti utaona bango kubwa limeandikwa Epic Computers. Sasa hapa ndio utakuwa umefika kwetu Epic Computers, mabingwa wa kuuza vifaa vya computers ambavyo vimekidhi vigezo vya kimataifa. Vipo vitu vingi sana. Unataka sijui USB, unataka mouse, unataka laptop, unataka gaming PCs, unataka monitors, zipo. Unataka mpaka gaming chairs, zipo. Vipo vitu vingi sana, lakini uzuri ni kwamba kila kitu ambacho kiko hapa ni kitu ambacho kimekidhi vigezo vya kimataifa. Page ya Instagram ni hiyo ambayo unaiona hapo. Website yetu hiyo hapo www.epiccomputers.co.tz. Lakini uzuri ni kwamba tunafanya delivery pia popote pale ulipo. Bana, karibu kwetu. Sisi ndo mabingwa Epic Computers.